Have faith in God and His love. Kuwa na imani kwa Mungu na upendo wake. And His power. Na nguvu zake. He loves me. Ananipenda. He cares about me. Ananijali. I don't have to worry about anything. Mimi siwezi nikakuwa na tashwishi na chochote. He'll do wonderful work. Atafanya kazi ya ajabu. And number four. Na ya nne. Spend long time loving God from our spirit. Chukua muda wako mrefu ukimpenda Mungu kutoka kwenye kitovu cha moyo wako. Worship in spirit and in truth. Ukaabudu katika haki na kweli. John 4:24. Katika kitabu cha Yohana 4:24, Yohana 4:24, worship God in spirit and in truth. Ya kwamba ukamwabudu Bwana katika roho na kweli. Now some people worship just with the mouth. Watu wengi wanaabudu tu kwa mdomo. Or with the head. Ama kwa kichwa chao. Or with the dance. Ama katika kucheza. The most important is our spirit. Cha muhimu ni roho yako. Now our spirit has two parts, the spirit and the soul. Kwa hivyo sisi tuko na vitu viwili, tuko na roho na tuko na nafsi. And the soul includes three parts. Na sasa nafsi ina function. Nafsi inahusisha kazi tatu. Okay, ask them to stay with you. Haya, hii mambo murudie nyuma yangu. The mind, the will and the feelings. Ya kwamba akili, mawazo na hisia. Tuseme akili na mawazo na hisia. So first my mind is totally saying God is good. Ya kwanza akili zangu zitambue kwamba Mungu ni mwema. God is powerful. Mungu ni wa uweza. God will help me. Mungu atanisaidia. I don't have to worry about anything. Sitaki nikashawishike na chochote. So the mind really like God. Kwa hivyo akili yako kwa kweli yampenda Mungu. You know whatever I look around me I think of God. Unajua ninapotazama kila mahali nafikiria kumhusu Mungu. I really like God for everything. Kwa kweli nampenda Mungu kwa kila chochote kile. And number to my will. Na ya tatu ni hisia ni mawazo yangu. Then I make up my mind my whole life is for God. Kwa hivyo ninapo kuwa katika hiyo hali nasema kwamba mawazo yangu yote inampenda Mungu. I give my whole life to God. Ninapeana maisha yangu kwa Yesu. I give my time, my money to God. Napeana wakati wangu na fedha zangu zote kwa Bwana. I'm 65. Mimi niko na miaka 65. Some pastors would retire already. Lakini wachungaji wengine tayari wamekwisha kustahafu. But I don't want to retire. Lakini mimi sitaki kustahafu. Even though I've received no money from a ministry. Ingawa sipokei fedha zozote kutoka katika huduma wowote. I do this all this for free. Nafanya hii kazi pasipo malipo. If I retire at 70, kama nitastahafu na miaka 70, there are only 5 more years. Nimebakisha na miaka 5 peke yake. That's too short for me. Hiyo ni kidogo sana kwangu. If I retire at 80, kama nitaretire na miaka 80, only 15 years. Nimebakisha miaka 15. That's too short. Tena hivyo ni kidogo. I want to bless more people. Nataka nibariki watu wengi. Until I die. Mpaka nife. I want to be blessing people all the time. Nataka niwe mtu wa kubariki watu kila wakati. So my will is I will give my life to God. Kwa hivyo nia yangu ni kupeana maisha yangu yote kwa Mungu. I don't worry about anything. Mimi sishawishiki na chochote. He is Lord. Yeye ni Bwana. He'll take care of me. Atanishughulikia. And number three, feelings. Na ya tatu sasa ni hisia. Whatever I see the creation of God. Chochote ninapoona, ninaona maumbile ya Mungu. And the love of God. Na upendo wa Mungu. When I drink water. Ninapokunywa maji. Water tastes good. Maji ni na ladha tamu. Hallelujah. Oh. Do you like food? Je, unapenda chakula? When you eat, you like it? Unapokula unakipenda? It came from the love of God. Ilitoka katika upendo wa Mungu. Do you like to sleep? Unasikia vizuri ukilala? It's created by God. Imeumbwa na Mungu. Do you like the trees and the flowers and the grass? Je, unapenda kuona mimea, miti, nyasi, maua? It's from the creation of God. Imetoka katika maumbile ya Mungu. And we have the Holy Spirit, God speaking to us. Na sisi tuko na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anayetunenea. God comforting us. Ambaye anatufariji. That's because of the love of God. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. So in your heart you say, I really like God. Kwa hivyo katika moyo wako utasema kwamba kwa kweli nampenda Mungu. I want to be with God all the time. Nataka niwe na Mungu kila wakati. You know some people when they hear there's money they're very happy.
Unajua wakati watu wengi wanaposikia kwamba kuna pesa wanakuwa na furaha kabisa. When I hear God I'm happy. Na yeye anaposikia Mungu anakuwa na furaha kabisa. I think of God I'm happy. Nikifikiria Mungu nasikia niko na furaha. I think of praying I'm happy. Nikisikia kuomba nasikia niko na furaha. I think of praying for people I'm happy. Nikisikia kuombea watu nasikia niko na furaha. So I hope you really like God. Kwa hivyo natumai kwamba utampenda Mungu zaidi. When you can like God with all your feelings. Unapompenda Mungu na hisia zako zote. Then you can experience the Holy Spirit very easily. Kwa kweli waweza ukashuhudia Roho Mtakatifu kiurahisi. So when you pray. Kwa hivyo unapoomba. Oh God, you're so good. Oh Yesu Mungu ni mwema. Oh so wonderful. Oh Mungu ni wa ajabu. Now, even though I mean, I don't do this. I'm just showing you what's inside me. Ingawaje sifanyi hivyo lakini najaribu kuwaonyesha kile kilioko ndani mwangu. Inside me is like this. Oh. Ndani mwake mko vile mnavyoona akifanya. Ndio chenye najaribu kuwaonyesha. And I worship in spirit. Na sasa unaabudu katika roho. Psalm 103 verse 1. Hallelujah. Zaburi 103 mstari wa kwanza. Zaburi 103 mstari wa kwanza. All that is in me praise his holy name. Ya kwamba chochote kile ambacho kiko ndani mwangu ni kulisifu jina la Mungu. That's why I say cry out to God. Ndio sababu nasema ukamulilie Mungu. Oh Lord Jesus. Oh Bwana Yesu. Oh hallelujah. From the whole being unamsifu Yesu kutokana na mishipa yote ya mwili wako wote. It's not just talking hallelujah. Sio tu kuongea hallelujah. It's from the spirit. Lakini kutoka katika roho. Oh, hallelujah. Oh, my whole being praise God. Unasifu Mungu na mwili wako na nia zako na mawazo yako yote. You know, the moment I do that, immediately the joy and the power just fill me. Unajua wakati ninapofanya hivyo nasikia furaha imejaza mwili wangu wote. The power just go through my whole person. Na nguvu sasa za Mungu zaniingia mwili wangu wote. He is very real. Yeye ni Mungu wa haki. The more I experience him, the more I like him. Unapoendelea ninapoendelea kumhisi ndipo ninapoendelea kumpenda. My whole spirit worship God. Na roho yangu yote inamwabudu Mungu. Okay, that's number 4. I just told you how to be filled with the Holy Spirit. Hiyo ni ya 4 ambayo nilikuwa naambia jinsi ya kujazwa na roho. And then obey God and follow the great commission. Ukamtii Mungu na ukahakikishe kwamba umefuata yale aliyotuagiza. Because the anointing is for blessing people. Manake upako ni kwa ajili ya kubariki watu. When you obey God in every way, unapomtii Mungu katika kila hali, and follow the great commission, alafu unafuata maagizo yake, to bring the gospel to people, kupeleka injili kwa watu, raise up people's spiritual life, kuinua watu kimaisha, God knows your heart. Mungu anajua moyo wako. God will bless you. Mungu atakubariki. And then number 6. Na ya 6, the laying of hands helps. The laying of hands helps. Kuwekea watu mikono inasaidia. And group prayer meetings help. Na pia zile vikundi za maombi zinasaidia. But we have to spend time to pray to God more at home. Lakini inafaa uchukue muda wako mwingi kwa kumuomba Mungu kabisa. The laying of hands does help. Na kubariki kuwekea watu mikono hakusaidii tu. Some of you were greatly moved this morning. Kuwekea watu mikono kunasaidia manake watu asubuhi walikuwa walipokea upako wa Mungu. But you notice that after the prayer soon that strong feeling of the presence of God will go away. Lakini sasa unaanza kugundua kwamba baada ya haya maombi unaona ule upako na zile nguvu za Mungu zinaanza kukuondokea. So you have to keep the strong presence of God. Lakini inafaa uweke ule uwepo wa Mungu uwe wa nguvu kila wakati. And then the next point that number 7 is manage your life. Manage, take care of problems in your life. Na ya 7 ni kwamba ukashughulikie maisha yako. Take care of different problems, emotions or sins. Ukashughulikie matatizo katika maisha yako, matatizo ya kijamii, labda nikushushwa chini kwa roho. Okay, now go through this again. Please write this down for sure. Sasa uandike haya chini ambayo nataka kuyarudia tu. Repent and hasten and turn away from sins. Ya kwamba ukatubu na ukageuke kutoka katika dhambi na ukachukie dhambi. Believe in the Bible.
Uamini katika Biblia. Believe every promise in the Bible. Amini ahadi zote za kibiblia. And number three, faith in God. Na ya tatu ni kwamba imani kwa Mungu. Believe that God loves us very much. Amini kwamba Mungu anatupenda zaidi. And he can bless us in every way. Anaweza kutubariki katika kila hali. And number four, worship in spirit and in truth. Na ya nne ni kwamba ukaabudu katika roho na kweli. Worship with our mind, our will and our feelings. Unaabudu katika mawazo yako, akili yako na hisia yako. And our whole being. Na mwili wako wote. Now look at me. Hebu mkanitazame sasa. You know some people when they thank God, unajua watu wengine wanafikiria kwamba Mungu, they just say thank you God. Thank you Lord. Wanapomshukuru Mungu wanasema tu asante Bwana, asante Bwana. Try to respond with your whole being. Jaribu kuitikia na mwili wako wote and your feelings. Na hisia zako zote. God is so good. Mungu ni mwema. Respond with excitement. Unaitikia na hisia. With happiness. Unaitikia na msisimko na furaha. Freedom. Unaitikia na katika ile hali ya uhuru. Don't restrain yourself. Acha kung'ang'ana mwili wako. And then number 5. Na ya tano, obey God and follow the Great Commission. Ya kwamba ukamtii Mungu na ukafuate maagizo yake. And number 6. Na ya sita, laying of hands and also group prayer meeting helps. Kuwekea watu mikono na maombi ile ya vikundi inasaidia. And number 7. Na ya saba, take care of different problems in life. Shughulikia matatizo mbalimbali maishani mwako. Because if you are burdened, you will not be filled with the Holy Spirit. Manake ukiwa na mzigo hautajazwa na Roho Mtakatifu. So you all respond to God with excitement. Kwa hivyo ni lazima sasa unamuitikia Mungu katika hali ya msisimuko. Like how Peter responded to Jesus. Jinsi vile Petero alipomuitikia Yesu. Jesus said, Jesus wanted to wash his feet. Yesu alitaka kumuosha miguu zake. And Peter said, you cannot wash my feet. Na Petero akasema kwamba huwezi ukaniosha miguu zangu. But Jesus said, if I don't wash your feet, you have no part in me. Lakini Yesu akamwambia kwamba kama sitakuosha miguu zako basi wewe sio sehemu yangu. Then he said, well, wash my feet and my whole body. Petero aliposikia hivyo akasema kwamba sasa sio tu miguu peke yake basi nioshe miguu na mwili wote. So he always responded with feelings. Kwa kila wakati inafaa sasa unaitikia na hisia zako zote. And when he saw Jesus walking on the waves. Na alipoona Yesu akitembea juu ya maji. He said, "Can I walk on the water too?" Akauliza Yesu, "Naweza pia kutembea juu ya maji?" So he was willing to go down to the sea and walk. Kwa hivyo pia alikuwa tayari kwenda kwenye kule maji kutembea juu ya maji. So he always responded to God. Yeye kila wakati alimuitikia Bwana. In 1998 when I experienced the Holy Spirit. Mwaka wa 98 nilipohisi Roho Mtakatifu. Now today some of you experience the Holy Spirit powerfully. Na leo watu pia wanaweza shuhudia Roho wa Mungu kwa nguvu. I hope you say God is so good. Nimesikia watu wakisema Mungu ni mwema. Or when you see someone experience the Holy Spirit. Unapomwona mtu akimhisi Roho Mtakatifu. You say I want that too. Pia unasema pia mimi nataka hivyo. I want to have a strong anointing of the Holy Spirit. Nataka niwe na upako mkuu wa Roho Mtakatifu. I want to have the power of God with me. Nataka nikuwe na nguvu za Mungu pamoja nami. To bless my life. Kubariki maisha yangu. To bless my ministry. Kubariki huduma wangu. I hope you respond with strong feelings. Natumai kwamba utaitika na hisia zako za nguvu. All the time. Kila wakati. You know some people the feelings are blocked. Unajua watu wengine hisia zao zilikwisha shushwa hadi. Some people cannot laugh or smile anymore. Ni vigumu sana mtu kama wewe ukimpata na tabasamu ama kucheka. In Chinese we have this expression. Katika Kichina tuko na huu msemo. Someone pick up some gold on a road and he doesn't laugh. Ya kwamba mtu anaokota dhahabu kwenye njia lakini hata hacheki afurahi. That he's not happy. Yaani yeye doesn't show his happiness. Yaani hiyo inamaanisha kwamba huyo mtu haonyeshangi furaha. If you see a piece of gold on the road when you pick it up, will you be wow, this is gold? Ukiona kipande cha dhahabu kwenye njia ukitembea ukiokota, utafurahia useme kwamba ah nimeokota dhahabu nitakuwa tajiri. But some people don't respond. Lakini watu wengine hawaitiki.
Also, when the Holy Spirit comes and bless you, wakati Roho Mtakatifu anapokuja na kukubariki, you say, God, you're so good. Unasema kwamba Mungu wewe ni mwema zaidi. It's so wonderful. Wewe ni wa ajabu zaidi. And I can serve with the power of God. Na sasa naweza nikakutumikia kwa nguvu za Mungu. I can be changed by the Holy Spirit. Naweza badilishwa na Roho Mtakatifu. Oh, it's so good. Oh, ni vizuri zaidi. Almighty God loves me so much. Oh, huyu Mungu ananipenda zaidi. He loves each one of you. Anapenda kila mmoja wenu. Even when you are weak, anajua wakati wewe ni mdhaifu. And rebellious, anakujua ukiwa mhasi. He still loves you. Lakini anakupenda. And when you want you come back, na anakuhitaji ukamrudie. When you come back to him, unapomrudia yeye, he is very happy. Yeye anafurahia. God always responds with feelings. Mungu yeye anaitika na hisia. He said, one sinner repents. Anasema mtu mmoja mtenda dhambi akitubu, the whole heaven will rejoice. Mbingu yote inafurahia. So in heaven, people will have response. Yaani watu wa mbinguni pia wanaitikia. So I hope you learn to smile. I hope you learn to smile. Ehe, natumai kwamba unajifunza huku kutabasamu sasa. Can you smile to the person next to you? Ebu angalia jirani yako na utabasamu. Amen. Can you say this with me? Say, look at me. Ebu mkaniangalie na mseme haya. I'm so happy I have God. I'm so happy I have God. Hallelujah. I feel it. Amen. I'm so happy I have God. Niko na furaha, niko na Mungu. If you respond to God like that, kama utamwitikia Mungu namna hiyo, His strong presence will come to you. Oh, uwepo wa Mungu na nguvu utakukujia. And sooner or later you experience great joy. Na sasa baadaye utaanza kuhisi furaha ya Mungu. You know, I have all these teachings. Unajua niko na mafunzo haya yote. It's God gave them to me. Ni huyu Mungu anayenipa. When you respond to God all the time, unapomwitikia Mungu kila wakati, He'll give you anointing of wisdom. Atakupea upako wa hekima. And he also will give you wisdom. Wisdom how to deliver that. How to speak. Na atakupea hekima jinsi ya kufunza na kuachilia haya mafunzo. He'll give you anointing to pray for people. Atakupa upako wa kuombea watu. He'll give you joy. Atakupa furaha. Your whole life will be changed. Maisha yako yote yatabadilika. The saints in heaven, wale watakatifu kule mbinguni, are they like this? Je, wamejikunyata namna hii? They're full of joy and love. Wamejaa na furaha na upendo. Amen. But how about a Christian on earth? Na sasa wakristo kwenye dunia wako namna gani? Wako hivi. No much expression. Yaani sasa hata hawaonyeshi kusisimka. Can you have some response to God? Hebu ukakuwa na kumuitikia Mungu bwana. So when you pray, ya kwamba unapoomba. Oh God is so good. Oh Mungu ni mwema. Oh, hallelujah. Oh. When I think of God, the joy will just flow. Ninapofikiria kumhusu Mungu, furaha ya Bwana inanibubujikia. Oh. Hallelujah. And you can enjoy life. Na sasa unaweza ukasherekea maisha. I enjoy ministry. Mimi ninasherekea huduma. I enjoy my life. Ninasherekea maisha yangu. All the days of my life. Kila siku za maisha yangu. Oh. Now hope you say God is so good. Natumai utasema kwamba Mungu ni mzuri. He can change my life. Anaweza kubadilisha maisha yangu. He can bless everything in my life. Anaweza bariki kila kitu katika maisha yangu. He can bless me. Anaweza nibariki. The picture of me and my wife. Tena mmoja picha mke wake. Always, you know, God gave me a wonderful wife. Msata unachema mkasi wewe. Mungu alimpa mke mzuri. God gives me everything I need. Mungu anampa chochote kile anahitaji. God give me the strong anointing of God. Mungu anampa upako wa kipekee. God gives me strong good teaching. Mungu ananipa mafunzo mema. All these are gifts of God. Hizi zote ni vipawa za Mungu. He wants to give those to you too. Anataka kukupa hata wewe. And he can raise up your life. Ili kwamba kainue maisha yako.
If you just say to him, kama utamwambia tu, Lord, you're so good. Mungu wewe ni mwema. I want to be with you all the time. Nataka niwe na wewe kila wakati. Oh, can you stand up? Je, unaweza fanya sema hivyo? Be free like me. Ukuwe na uhuru kama mimi. When you preach or when you share, unapohubiri ama unaposhiriki, can you do something like I do? Unaweza fanya vitu kama vile ninavyofanya? To have feelings. Utakuwa na hisia. Tusimame. Tusimame sasa. Now, try to do everything I do. Sasa ujaribu kufanya kile ambacho anafanya. Include the emotions, ukaweke na hata mawazo yako, and emotion, na hisia zako, the facial expression, na uso wako uonyeshe kile ambacho unafanya. If you go back to your church, ya kwamba ukirudi katika kanisa lako, and when you preach you smile, unaposalimia mpendwa unampea tabasamu. People say, well, pastor, you're different now. Unamwambia, ai, kumbe wewe ni mtu tofauti na unamchekea. Your husband and wife say, you're different now. Ehe, mke wako unaporudi nyumbani anasema, ai, na umebadilika. Ndilika wewe ni tofauti leo. You're happy all the time. Uko na furaha kila wakati. Okay, now do what I do. Sasa ufanye chenye anafanya. I'm so happy in the Lord. I'm so happy. God loves me so much. God cares about me. Mungu ananijali. He has a wonderful plan in my life. Una mpango mzuri katika maisha yangu. My life is precious. Maisha yangu ni ya kipekee. Jesus, I want you. Oh God, you're so good. Sasa kwa upole. Thank you, Jesus. Asante Yesu. I'm relaxing you. Natulia ndani yako. Hallelujah. No burden. Mizigo. Kama unapoongoza ibada na sifa, you can say God is so good. Unasema kwamba Mungu ni mwema. Hallelujah. Hallelujah. Let us love him with all our heart. Wacha Mungu atupende na moyo wake wote. Let us hunger for God. Tukuwe na shauku na Mungu. Oh Jesus. Oh Yesu. Now do what I say. Sasa fanya hivi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So good. God is so good. Are you willing to do that? Tayari kufanya hivyo? Every choice. Unafurahia? When you go to your church and say, I'm so happy to be with you today. Tayari kwamba ukienda kanisani utasema kama niko na furaha kwa kanisani leo. God loves us all. Oh, maisha yangu yote. We can experience God to a high level. Unaweza ukamuhisi Mungu katika kiwango cha juu. I've been set free. Nimewekwa huru. Say it. I've been set free. I've been set free. Oh. Now of course I mean that you are serious about God's word too. Na kila unafanya uko na uzito na mambo ya Mungu pia. But you can be joyful at the same time. Lakini pia unaweza kuwa na furaha wakati huo huo. I obey God all the way. Namtii Mungu kwa kila njia. And I'm joyful. Na sasa niko na furaha. Now what I'd like you to do now is to practice praying for each other. Kile ambacho ningelipenda tufanye katika kipindi cha mwisho ni kufanya mazoezi ya kuombea kila mmoja. When you pray, think of your spirit ascending to God. Wakati unapoomba fikiria kwamba ni roho yako inapaa ikienda kwa Bwana. Now, this is just to help you visualize.
Ebu katazame. You can put your hand here. Kila mtu uweke hapa mkono wake penye ameweka. Oh Jesus. Useme, oh Yesu. Yesu. Someone. Now, does someone hunger for strong anointing? Come up. Someone hunger for strong anointing. Kama kuna mtu angelipenda kukutana na upako wa Mungu akuje sasa. Okay, one or two persons come up. Watu wawili wakuje. Hunger for God. Relax. Oh, close eyes. Funga macho ya. Haleluya. Oh, Lord Jesus. Lord Jesus. Thank you, Jesus. Oh, come, brother. Oh, stand behind him. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Lord Jesus, give him strong anointing. Mpe upako wa nguvu sasa. Oh, oh, oh. Yesu, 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 Yesu. Think of Jesus. Yesu, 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 Yesu. Oh, now please keep your eyes. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Now please keep your eyes closed. Funga macho yako. And have. Pay attention to what you experience right now. Na sasa ukakuwe makini kwa kile ambacho unakihisi. Can you describe it? Je, waweza kukieleza? Can you describe what you're experiencing now? Unaweza kutueleza kile ambacho unahisi? Sasa unahisi Mungu za Mungu zikawa juu yangu. He's feeling the presence of the Lord upon him. The power of the Lord. The power of the Lord. He is feeling something like being carried. Now you can see how your pastor is swaying. Unaweza tazama vile mchungaji anavyo zungushwa, zungushwa. Now open your heart more. Sasa fungua moyo wako. Hunger for God. Uwe na shauku na Mungu. Oh, hallelujah. From in my heart, it's just, oh. Katika moyo wake ni, in my spirit. And let the Holy Spirit come upon me. Na uwache Roho Mtakatifu. So right now, I'm going to ask you to pray for each other, you know, man find a man, woman find a woman, and then you both love God and believe God is loving you, and open your heart and your spirit reach to God, and cry out to God and let the Holy Spirit come upon you. Sasa saizi kile nataka mfanye, tunataka tuombeane. Kama ni mama uombe mama, na mbaba uombe mbaba, lakini kitu cha kwanza nyinyi wote wawili mkatangulie kumpenda Mungu, mkaitishe furaha ya Mungu ndio muanze kuombeana. Try to say simple prayers. Unamwambia tu maombi rahisi. And you don't have to be very loud. Na sio lazima uombe kwa sauti ya juu. Just say Jesus loves us. Useme tu Yesu unatupenda. Thank you Jesus. Asante Yesu. Welcome Jesus. Karibu Yesu. It's all words of relationship with Jesus. Ni mambo yaliyo na uhusiano na Mungu. And after the prayer, you will say this to the person. Na baada ya maombi utamwambia hivi huyo mtu. And repeat after him. Na utarudia nyuma yangu. Please keep your eyes closed. What have you experienced anything during the prayer? Unamuuliza, hebu endelea kufunga macho yako na utuambie ni nini ambacho umehisi katika maombi. Everybody say that.
Tuseme hivi, funga macho yako. Funga macho yako. Hebu nieleze kile ambacho umehisi katika maombi. You'll be surprised that some of you we experience the Holy Spirit when you pray for each other. Utashangaza kwamba kuna baadhi yenu ambayo watamhisi Roho Mtakatifu mnapoombeana. And be relaxed. Uwe tu umejiachilia. And just love God. Wewe umpende tu Mungu. When you have the heart to love God. Kama uko na moyo wa kumpenda Mungu. And say I want to follow God. Unataka kumfuata Mungu. He will give you anointing. Atakupa upako. And don't say too many words. Na usizungumze maneno mengi. Actually, I will say it with you to let you get used to that. Ya kwamba nitaongea na nyinyi haya maneno ili kwamba mkayazoee. Okay, now pair up, two by two. Sasa mkwe wawili wawili, mama kwa mama, baba kwa baba. Okay. And don't put pressure on the shoulder. Don't put pressure. Sasa unapomguza mtu mkono usiweke na ugali wote. Listen, listen. Listen, everyone listen. It's not holding the hands. Sio kushikana mikono. It's laying hand on the shoulder or the side of the shoulder. Nikuwekea mtu mkono kwenye bega, mkono mmoja si mikono mbili. One person lay hand. Mtu mmoja ndiye anayewekea mwingine mkono. The other person put down their hands. Yaani mtu mmoja anaombea mwingine baada ya mwingine.